Unatazama HVT Channel. Yes. Na hesabu mara tatu. Kila mizizi iliyopandikizwa kwenye ufahamu wake inakatwa. Power. Yes. Hiyo mizizi inakatwa. Sahihi. Yes. Yes. Leo. Fulai. Wewe msifu Mungu wako usimwangalie jirani. Maana Mungu anatembea kwenye siku. Yes. Tende. Tende. Tende na nai. Yes. Hata wewe unajifanya dai Facebook. Au YouTube. Tende na nai. Maana wewe Bwana unatembea. Yes. Yes. Namuona malaika mikali na tembea. Ameshika panga la vita. Anapambana na maadui zake sahi. Yes. Maana leo tupigane wenyewe. Anapambania Bwana. Yes. Yes. Come here. Wanna pigwa, hey,
Yes, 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 yes
Yesu ni moto. Yes. Rudini kule. Si pato mundo, Dios siempre ha curado.
Shatana musika.
Cheni kama tanchokeli, lakini gusa tu ndo kwa hili amekufa. Moja, mbili, kwa hili, kwa hili. Shangilio Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe binti, ninamfungua sahi. Tumuka kwa jina la Yesu. Tumuka kwa jina la Yesu. Tumuka kwa jina la Yesu. Amka. Amen. Shangilie Bwana. Hallelujah. Amen. Sema leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi andaa sadaka yako sasa. Ili niombe kwa ajili ya wale wafuatao kupitia mtandao. Hebu sogeza kamera karibu ili niombe sasa kwa ajili ya wale nao niachilie upako. Maana sio leo ni siku ya ajabu, siku ya upako. Tunakaribia kuingia kwenye kanisa la gorofa. Mungu anaachilia upako. Hallelujah. Maana yake anasema tunaenda viwango vingine. Baba asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Sasa hii wote kwa pamoja na uweka mikononi mwako. Ninawaachilia upako ndani yao. Ponge upako kwa jina la Yesu. Ponge upako kwa jina la Yesu. Upako wa kushinda changamoto katika watoto. Upako wa kushinda changamoto katika ndoa. Upako wa kushinda changamoto ya kazi. Upako wa kushinda changamoto ya biashara. Upako wa kushinda changamoto ya uchumi. Ponge upako. Ponge upako wa kufuta machozi. Ponge upako kwa jina la Yesu. Ponge upako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi naachilia tumaini jipya katika maisha yako. Maana leo Bwana amesema natubariki, nami ninakubariki baraka zote za mbinguni na za rohoni. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Baba asante kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya majira haya. Ninaomba kwa ajili ya wote Jehova. Tazama sasa hivi tunapoenda kukutolea hapa sadaka zangu. Mungu mwenye uweza ukazibariki, zikafanyike manukato. Na hata mtu huyu Bwana atakapokutolea sadaka yake, Bwana Yesu kambariki, ukamuinue. Na usiache, usimuache hata siku moja. Bali kaendelee kumkumbuka kila siku za maisha yake. Bwana Yesu tazama changamoto zinazomwandama. Changamoto machozi yanayomfuatilia. Baba angalia machozi yaliyo ndani yake. Achilia machozi, angalia machozi yaliyopo katika familia yake. Baba achilia neema yako ya kufuta machozi yake. Achilia neema yako ya kufuta machozi yao. Watakapoenda kukutolea sasa sadaka zako. Bwana Yesu zile sadaka zikapige kelele mbele zako. Zile sadaka zikapige kelele mbele zako. Maana peke yako wewe ni Baba mweza yote. Pokea sifa Bwana na Bwana. Ninaachilia baraka na upako. Upako wa dawa dawa kwenye ndoa. Upako wa mapacha. Upako wa magari. Upako wa viwanja. Upako wa majumba. Upako wa kuinuliwa vyeo. Pokea vyeo kwa jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea kujenga nyumba yako. Pokea gari lako katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Basi karibu timtolee Bwana. Na wale tufalia kupitia mtandao, basi na wewe unaweza kujiingamilisha na sadaka yako kupitia namba ya simu 07 kodi namba jumlisha 255 kodi namba jumlisha 255 748 657 756 jumlisha 255 748 657 756. Basi unaweza kujiungamanisha kwa sadaka yako hapo, kama ukasema ukaandika neno nimepokea upako katika jambo fulani ambalo wewe unajua hitaji lako, na Mungu atakutendea hivyo hivyo ulivyoomba. Basi karibuni sana. Channel.